ni changamoto kweli, lakini unajua music itself is a language. Ni lugha tu. Unakuta kipindi kile tunasikiliza muziki zingine hata za Kikongo, unapenda sana lakini ujui wanaimba nini. So sioni kama ni changamoto kubwa sana, kwa sababu sana ni jukumu langu mimi kama msanii kupush ile nini yangu. Unajua uwezi ingia kwa miguu ya mtu utembee, unaona? Wewe uko kivyako. So the more najipush, the more wana understand na wanapenda ile muziki. Unajua sasa inabidi mtu ananiuliza, mtu saba bana, hii hera inamaanisha nini? Kama hiyo ngoma hera nilifanya ni redeemia Grams Morgan. So I did it, and then unakuta ubeya nilipush ili nipatia international collab because of hiyo lugha tu hera, kwa sababu huo alitamani kujua hera inamaanisha nini. So nilimuelezea, akazi combine, akatamani sana kufanya kazi na mimi. Yeah, so lugha should not be a challenge sana kwa msanii. So pia usi divert attention yako ili tufuate wengine. Unajua fuata tu ile njia yako. Watakubali siku moja.